kijana alikuwa slow learner. Wacheni niwaambie guys. Uko unanitaka. Acha. But I can just talk away. Uko unanitaka. Hai. Sasa ningekuwa season wako. Good morning guys, good afternoon, good evening, depending on the time you're watching this video. Welcome back to our YouTube channel. My name is Maggie Kamau. And my name is Steve Genius, aka Steven Kinyanju, aka Bwana Yake Maggie. So guys, if you're watching us for the first time, karibu sana, and don't forget to subscribe, like this video, share, and leave a comment. And if wewe ni mwenyeji, karibu sana. Welcome. So guys, today we are doing the most requested video. Yo, leo umekuja na ubaya. Leo nimekuja na ubaya. I'm happy. I'm happy. You want to know something, so you are the one to tell them what they want to know. So today we are doing how we met. Okay, let me start my version, and before we continue, guys, subscribe. Road to 1,000 subscribers. Finally, imagine you're watching this video now, just subscribe. Subscribe. Join the family by subscribing. The family, of course. Yes, and turn on the notification bell. So that anytime we post a video, you'll be the first one. Guys, social media. My version is, was it November or December? And I think it was November 24. My FB account, yes, ikakuwa hacked. Ikabidi nifungue account ingine yenye sasa natumianga Maggie Kamau. So venye nilifungua, sasa hapo ni kwanza unapata ma request mpya friends, ndo pacha followers, lazima uko na friends 5k. Sasa ikaanza, and siku ya 3 after kufungua account mpya nikaona huyu mtu actually wendo linitumia friend request. Of my side ilikuja ni accept. Check niangalie hivyo kana danganya. Sawa. Nikaona mtu amenitumia friend request, babe. Sawa Nikaona mtu amenitumia friend request. Mimi ni nani? Nikaitikia and nikafungua profile yake. Sijui mbona check, mbona mnafunganga profile ya mtu? I had to know nani na accept this ya. Yes, kabla accept request ya mtu lazima ufungue profile yake. Confirmation. Ni confirm kama committee itapitisha. Okay. Sasa nikaingia kwa profile yake. Nikaona si kabaya. Nikapitisha. Kaka verify, ndo kaka monetize. Nikakubali. Sa kwanza hapo post zake zikaanza kupop up. And one day the guy posted walikuwa set pahali. I think they were doing an indoor shoot. Nika like, ndo ilikuwa yangu ya kwanza kulike yake. So venye hivyo mimi sijui nini ilikuwa mbaya na FB, wakaanza kuniletea post zake. Mungu nina. Sasa mimi ungepata like in less than 10 minutes nime like post zake 3. Kitu funny, he never liked any of my post. Sasa ni December, tukarukisha hata mwaka, tukaenda January, February, March, bado I am liking. Sasa imefika pahali hadi naingia kwa profile yake, napitia kila post, naangalia msichana yote amecomment. I was crazy. Venye tu masiku zilikuwa zinasonga. Naangalia msichana amecomment. So one day kuna post alifanya wakuwa nyumbani kwao na the cousins madem. Na ilikuwa hiyo season ya Christmas. So mimi sikujua ni akina nani, but sijui mbona kwa roho nilisikia vibaya. Nilisikia kiwaru. I don't know. And unajua kiwaru na kwanga true. Unaona kati umesikia ka kitu fulani nyeka, unasikia kama kuna kitu kinakuchoka hapa. Hivyo. Alafu ninajiuliza mbona nasikia vibaya na hata simjui, hatujuani. Mbona nasikia vibaya? Nikaachana naye. Bado mimi nikaendelea tu kulike post zake, bado
ile spy. Tukaenda January, Feb, March, April, tukafika May. Akapost poster ya charity event. Nikajua this is the time to get this guy. Nikamtext jioni. Nilikutext jioni, si ndio? Nilimtext jioni kitu kama sitaisahau, kulikuwa saa 3 usiku. Nikamtext, nikamwambia mambo. So hakureply. The next day mimi nilikuwa naenda shoot. So nikiwa shoot after tumemaliza sasa I think we were eating, nikachukua simu yangu kitu kama 5 PM. Unaona mimi nilikuwa nimemtext jana 9 PM, nikaona sasa ndo reply. Akasema poa sana, na mimi nikaiassume. Nikasema mimi ni juu nilikuwa set, unajua kwa set ufai kuwa na simu. Na tulikuwa tu ka break kadogo. So nikasema nitamtext nikirudi nyumbani jioni. Hiyo 9:2 nilikuwa nimemtext jana. Ndo nikamreplya and nikamwambia hiyo group yenyu I would want to join. He was like, yes, you're most welcome. So me about atanipe namba yake. Baby, but tulikuwa slow learner. Guys, wacheni niwaambie kwa nini nasema alikuwa slow learner, because wakati nilimwambia nataka kujoin group, I expected him anipe namba yake tuongee WhatsApp. But do you know what he did? Akanitumia namba. Akaniambia text that number akuad. No, actually you said just text that number. Si ndio? Yeah. Mimi nikafurahia, nikajua wow, kijana amenipea namba yake. Kwenda WhatsApp kuangalia DP inatoa mtu mwingine. I thought it was a guy. Sasa mtu ajui jina Kim, anadhanianga ni jina tu msichana. Sasa venye alikuwa ameandika KEYMC hivyo. Sasa mimi kadhani huyu ni dem. Nikaadiwa kwa group. Sasa venye aliona nimeadiwa kwa group, akanitext. Nilikusave aje by the way? Kuna jina fani nilikuwa nimekusave. No, si kuandika sumbua, but kuna jina fani nilikusave. Kaumbo. Si kuandika kaumbo. So from hapo alikuwa anajaribu to be so professional, you see, like so yana nani anauliza hizi mavitu. Andikachana na wewe. Me, I was a professional. You know, when it comes to it was not business, but we were not doing business with you. Miss can text you. So kwa hata nicheze nini? Lazima ningecheza hard to get. But even men do play hard to get. From there we can hear your version. So guys, maybe I was playing hard to get. Why? I would see her text messages kwa message yangu. Nilikuwa alafu nilikuwa let me just say. Alafu unaita text message moja message. Alafu kwa notifications kila kitu nasikianga Magi Kamau liked you. Magi Kamau liked you. Magi Kamau. Alafu ngakanga sema nyaka kama usiniache tu ka nimekaka pending sana. You know, lazima nilikuwa simping into your like kuangalia mapicture naenda tu pole. Naangalia kadem vizuri. And then I'd say akakwanza acha katulie. Juu unajua I would have popped in haraka ungeona kan confuse. So lazima ningecheza vizuri. Ningecheza kama King Lion, you know. So hivyo ndo niliona hata heri sasa. Najua njia yenye alitumia. Actually I knew you'd come into that direction. Ile yenye uliona the poster ya kwenda charity event. So nikamwambia hii nikipost najua kama tukata kubali, but I wouldn't give you my number. Singekupatia namba yangu. Si ukae. So nikaamua acha nimpatie namba ya bro yangu chairman. Amwad kwa group. Unajua saizi ningekuwa sister in law wako wewe. Haiwezi. Lakini hata mimi ningekuwa deputy. What if ningefikiria ati ni wewe ni kiroho kinishike, I go direct to the point. Hey mister, I want you. Sasa uzuri yako anga hiyo time hapo anakujua. Nani? Si Kim. He's also a man na najua ako
watu wengi wako na namba yake, so angedhania tu nikakrashika na huko. Sasa ningekuwa sister yako. Mimi nilipa namba, kuna kama kameingia kwa group. Acha kuwa direct. Shakuwa danganya. Acha kuwa direct. Unaweza lose opportunity hapo. Hata heri bata sikubebe ufu. Yaani tafadhali tafutia kambinu kadogo tu. Na try kumshow udaka kizungu, ka Kiswahili, ka usape. Alafu namuonyesha now this is the line I want us to go. And that is where na hapo ndo niliona hapa kama mtu lazima kataingia kiamini. So alafu unajua to make it even, you know, kama mtu kalituma pesa ya contribution, na mimi tulituma ndio ya contribution, right? Daily charge ile ya so daily. So niko tumebakisha yako ka pesa kwa simu yangu. Yako ulituma kwanza ka daily challenge kafanya. Kashana kalienda kakanyamaza hivyo. No, I did that. Kisha nikatuma pesa full ya contribution 1000. Yes. Kwa nini unataka nitoe ngapi? 15 pia. Nitoe 15. Yeah, you have to be. So, venye alini text nikaona kuna venye na behave ka fala. Let me say the truth. Mimi sijui kuficha. Sasa nikaanza kumjibu and I forgot. I think nilikublue, si ndio? Na ikaishia hapo. Kitu kama like 20 minutes kuisha nikaona mtu ameniuliza, have you taken safa? Ka reply aje ukaningora bado. No, nikakwambia nilikuwa shoot tumekula jioni, nitakula baadaye. Si ndio hivyo ndo nilikwambia. Sasa kutoka hapo conversation ikaanza. Tukaanza kupigiana masimu. Tuna chat. Wewe sijai tuma video. Wewe. Sijai kutumia. Bana. Baby. Wewe. Siko imtumia. So conversation yetu ikaanza hapo, and after like 2 weeks tukapanga siku ya kumeet. After 2 weeks. Yes, tukapanga siku ya kumeet, si ndio? I told you, hey, you know what's up? I'll be heading to town today. So will it be good if leo tupatane tu leo, like you just come? I thought tutakata, kumbe kama mtu kalikuwa willing. Bio sasa nikiwa nimetulia, mimi naona kama mtu kamekuja kakia serious. Excuse me. Excuse me. Usiambie watu ati nilikuja. Sisi tulimit wapi? First time we see limit nini kwa stage. Stage wapi? Kikuyu town. Guys, we met in Kikuyu town day 1. And then ilikuwa to meet saa 4 asubuhi because he said anapitia tu. Yeah. So nikamwambia sawa, but the funny thing ni ati tuka meet saa 8. Kini kuchomeka najua sana. Juu the time ananiambia shafika Kikuyu ndo nilikuwa najitayarisha. Sasa mimi ndo nilikuwa natafuta nguo za kuvaa nitoke. Nilizunguka Kikuyu town yote. Nikaingia tu hoteli yote. Kumbe mtu napigia, mtu kako hapa. Wewe sasa mimi naambia watu wewe alikula nikaa kuna zawadi alikuwa anaambilia. Kwani uko nataka nikule? I was hungry. Hata mtu wewe. Kwani nakuogopa? Day one at least. Hakuna cha day one. I don't know how to fake. Chicken, kamshikaki, bana ulikuwa unazipiga zote round moja. It's like nilikula zote pamoja. Na nilikuwa nakula. Alafu tukatoka hapo kaenda kuongeza kombe ya uji pawa. Acha uongo. Wase. Huyo aliongeza hadi kikombe ya uji pawa. Uji pawa. Ambia watu ukweli. It's because guys unajua ukimit na mtu then mkuwe free, you're free with them. You are too free. I was free. Umesema free. Amesema free. Wewe. Rewind. Amesema free. Mimi nasema free. Guy, Mr. Flea. Niseme. That's how we met. Tukaanza kudate. Yo. Tukadate long distance for 6 to 7 months. Yeah. Yes. Imagine you're dating someone for 7 good months without seeing them. You just masimu tu kuongea. Nakumbuka ile siku liniambianga, niwaambia watu, I tell you people, ati
Kama mtu kananipigia nikiwa job around saa 4 ati, "Hey baby, unafanya? Nataka atufunge macho. Asimu niko hapo kwa kazi." Uongo. Babe, usifanye nilete chats hapa watu waone. Zilete. Unaniambia. Zilete. Ati ni assume niko na yeye hapo. So guys, after hizo miezi 7 we were going for another charity event. No, charity Kapango twende Matu. Guys, mimi kutoka hiyo siku ya charity ya Matu hadi wa leo sijawahi rudi kwetu. Tushaongezeka. Tuana twili. So guys, saa zingine ukiona mtu amekudm Facebook, uswai no. Anyway, mtu tu amekudm. Don't ever ignore any DMs. Usiignore, maybe ignoring your wife, maybe ignoring your especially husband. if you are single out there, wewe No, hata kama uko kwa relationship, huyo boyfriend yako asifanye usikutane na your future husband ama your future wife. Well, now I get it. Wewe uko in a relationship na kama mwende mahali. Huyo sikwe kizuizi. Kuna your future husband hapo anakupea hopes. Usifanye watu wa cheat out there, and that's how we met guys. And later on ndo nilikuja wale wasichana alikuwa ameposting December ni cousins wake. Yes, I post my family. ni cousins wake actually, ndo ni June cousins wake. I think ndo tulimit Matu na wao. So venye niliona I was like, ish, hizi mademu zimekuja. Ilikuwa hata kuleta vurugu. No, I was not kuvuruga, but I was ile kitu mtu ukienda I was like, sasa wao wamekujia. Wamekuja jiami, papi. Unajiita kapapi? Sasa nilikwambia ndakutoa ushamba usikii. So, and venye tu niliwaona hata kabla sijamuuliza mwenye alikuwa kando yangu akaniambia hawa ni cousin wa Steve and Kim. Mkisikia nasema Kim is my brother-in-law. Yes. Na hapo single nizanitafutia bibi yako. By the way, single watu wangu. If you're interested, kindly you can DM comment to the pictures. Comment. Well, bring your pictures forward. We are going to sort them out. Sasa hapa itabidi tumeplay part. I need a sister-in-law by the way. I also need one. So guys, yes. That's how we met. Hopes tumewabamba, umebambika na story yetu. It's simple but iliza matunda, and we are going to go far. And me kitu naambianga wase, you marry the person you have the same, vibe. Yes. Tafuta mtu mko na vibe moja, si kwe una kuanga tu hivi na amta be last. Umeanza kuwa advice au ataki advices. Guys, let me advise you. No, don't advise anyone. Sikize watu wataki advice. Utafuta mtu mnaweza vibe na yeye fiti. Yes. Kindly. Sawa. Kindly, because marriage works. Siketi hatukosanangi, we do, but kuna ile friendship tulibuild day one. Venye anasema nilikula sana, nijue hiyo friendship tulibuild that day. Jamdishi. Baada acha niwaambie food connect relationship. Sinda. Kiyo ya nikula kaa fundi. Sinda kujengea maisha bro. So guys, so kwa relationship yote lazima iwork kama kuna friendship. Let's end the video. Okay, sawa. Guys, actually we are shooting. Ni saa ngapi? Baba? It's around 2:06 a.m. Mtoto ameanza kulia. We are going to end the video here. Thank you for watching up to this point. Kindly subscribe, like this video. Don't forget to share and leave a comment. Tell us what you want to see from us. Either pranks, either challenges, either talks. Just tell us and we are going to deliver. Thank you guys. Guys, subscribe. Bye.